party leader wetu mstahiki Raila Molo Odinga, wabunge wetu wa hapa Kilifi County, na waenzi, mumefika kwenu, mumefika nyumbani, tukiwa na mwenyeji ambaye ni mbunge wa Magarini, Hari Kombe, mheshimiwa, alafu jirani wake wa karibu, mheshimiwa Amina Mnyazi, na mama county, our women rep, Gertrude Mbeyu, na hata wale wafanyakazi wa county ambao tuko nao hapa, delivery unit director Fikirini Jacobs, na officer wa monitoring and evaluation Tom Dawa. Nataka kusema ya kwamba toka tupate janga hili la Shakahola, mimi kama naibu wa gavana jimbo hili letu la Kilifi County, Flora Chibule, nilikuwa ndani pale Shakahola. Tukiwa pale, tulikuwa kuna media coverage pale. Siku tatu tukizihesabu, tuko mahali pale ambapo tuliweza wakati ule kufukua mili 90 sehemu moja. Ndipo tukapokea CS Kindiki, na hapo tuliweza siku hiyo saa 12 akatoa idhini ya kwamba imekuwa a disturbed area. Hapo ndipo gavana wangu aliweza kushika doria, akawa yeye ndio anakuja mali hapa. Na siku hiyo mvua ilikuwa kwa nyingi sana, hakuweza kuingia pale. Lakini tuasema sisi ndio wenyeji wa janga hili kutokea, watu wa Kilifi. Tunaomba kwa taadhima, sisi ambao mwajua toka jambo hili kuanza, tumekuwa mstari wa mbele kupeana misaada. Mahema yametoka Kilifi County, vyakula ambavyo enforcement, wale ambao wako pale kutoka national government tumekuwa tukiwapatia. Nilisoma hapo awali yale mambo walokuwa wanataka na tukawapatia, ikiwemo gloves, body bags, masks na mambo kama hayo. Sisi kama county tume rescue watu 36 ambao kukaa kwao ni county nayo simamia. Hivi kuna upasuaji pale Malindi Hospital. Na nataka kusema serikali ya county government yetu ya Kilifi imesaidia pakubwa kwa mambo ya autopsy na zile regalia zake zinazotakikana. So we are part and parcel, na tunasikia uchungu ya kwamba hatuhusishwi kikamilifu. Sisi we are harmless. Tunakuja kama watu wanaopenda inchi ya Kenya. Make ni janga ambalo tumelitangazia ya kwamba ni inchi ya Kenya. Manake waliofukuliwa wengi wao wakiwa ni wabara. Lakini pia wenyeji pia wako. Hili ni janga ambalo limetukumba sisi wote. Na yoyote yule anayekuja kusaidiana na sisi, tumesema tuna open door policy. Ningewaomba muruhusu mstahiki Raila Odinga, ambaye he's a senior citizen, ameonyesha ndani ya schedule yake kubwa nyingi ameweza kushuka paka huku. Mheshimiwa Kindiki, unajua huku ni mbali kiasi gani, na tunaenzi vile unakuja mara kwa mara, lakini tungempa heshima yake, haswa viongozi wangu wa MPs ambao wana kazi nyingi, lakini wamesema wacha wafike tupewe nafasi. Hata tutamaliza nusu saa, tunakwenda mali pale tunaangalia. Hawataki kuangalia the actual exhumation of those bodies. Tunataka kuangalia pale ili tutoe sala zetu na tuondoke. Vile mimi nimekwenda safari tatu na wale maofisa wangu wa county, na hata the fourth estate ikiwa pale, tunakuja na amani. Sisi Kilifi ni watu wa amani. Azimio leaders tumekuja na amani.
na mimi nafikiri mgala muwe lakini haki umpe. Na haki yetu ni kwamba tuweze kupata nafasi. Kwa hivyo kwa thadhima ya hali ya juu sana, ningependa kumuita party leader wetu, kiongozi ndani ya Kenya yetu ambaye ametuonyesha ule moyo ya kwamba Kilifi tuko pamoja. Nataka kumkaribisha mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutoa hotuba yake. Asante sana. Karibu.